Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu, ambapo leo tarehe 1 Desemba tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya mwenye heri Anwarite mtawa na mfiadini mwaka 1964, na pia maisha ya mtakatifu Eligi askofu mwaka 660. Tuanze kwa maisha ya mwenye heri Anwarite mtawa na mfiadini. Alfonsina Nengepeta alizaliwa mjini Wamba nchini Zaire mwaka 1939, akiwa mtoto wa 4 wa Amisi Bujulu na Juliana Isude. Alipofikia umri wa kutosha, alienda kusoma shuleni, na siku ya kwanza alipelekwa na mkubwa wake ambaye aliitwa jina lake Leontina Anwarite. Badala ya kuandika Alfonsina Nengepeta, mwalimu mkuu alikosea akaandika Alfonsina Anwarite. Hivyo akaanza kuitwa kwa jina la Anwarite. Alipokuwa bado mtoto, alipenda sana kusali, na kila mara dada zake walipojaribu kumzuia kusali kwa kumcheka na kumkejeli, alikasirika na kulia kwa sauti, "Sitaki kula bila kusali kwanza." Akiwa na umri wa miaka 12, alijiunga na chama cha watoto wa Ekaristi Takatifu. Alikuwa mfano wa bidii na mwenye upendo kwa wanachama wenzake. Mwaka 1955 alijiunga na shirika la masista wa familia takatifu lililokuwa limeanzishwa mwaka 1936 huko Zaire. Akaanza kuitwa Sister Maria Clementina. Siku moja baada ya kuweka nadhiri za kitawa, alishawishiwa sana na mama yake mzazi atoke utawani ili apate kusaidia katika shughuli za nyumbani. Lakini Sister Anwarite akamjibu kwa ukali, "Wito ni kitu kikubwa. Hatuwezi kuacha vivi hivi tu. Kwa hilo kosa lako, mama, utafanya malipizi kwa kusali rozari nzima leo hii." Mwaka 1960 alihitimu masomo ya ualimu, akapewa shahada. Ingawa alikuwa akikasirika haraka kila wakati alipokuwa amechoka au kusikia maumivu ya kichwa, wanafunzi wake walielewa mapendo yake. Alipokuwa katika hali ya kukasirika, alizoea kugugumia mithili ya bubu. Alipomkasirisha mwingine, yeye alinyamaa na kutulia kidogo ili afanye kila lililowezekana kumfurahisha yule aliyemkosea na kumwomba msamaha. Mwaka 1964 nchi ya Zaire ilikuwa na balaa la mapinduzi. Watu walitishwa na habari za unyang'anyi na mauaji yaliyofanywa na askari waasi waliojaribu kuipindua serikali, nao walijiita Simba. Mnamo tarehe 29 Novemba mwaka 1964, kundi la Simba lilifika kwenye konventi ya masista, nao wakaamuriwa wajiandae kwa safari. Usiku walipumzika kidogo kwenye misioni ya kijiji kimojawapo, na asubuhi safari ikaendelea tena. Mara kwa mara walilazimika kuzisikiliza kashfa za askari. Walipowasili kijiji cha Isiro, masista walipelekwa kwenye nyumba mojawapo,
lakini Sister Anwarite na Sister Kazima aliyekuwa mama mkuu waliamriwa kubaki nyuma. Kanali Ngale akasema wazi sana kwamba anamtaka Sister Anwarite awe mke wake na kwamba usiku ule watalala pamoja. Mara akakemewa sana na mama mkuu akisema jambo hilo halitawezekana kwa kuwa yeye ni bikira aliyebarikiwa kwa ajili ya Mungu. Kanali Ngale akakasirika mno, akampiga mama mkuu kichwani na mikononi, naye akaanza kuvimba sehemu hizo. Hata hivyo hakuchoka kumtetea Sister Anwarite. Basi wakamchukua na kumpeleka kwenye chumba kingine, na Sister Anwarite akabaki yeye na askari tu. Nao wakamvua shela ya kitawa na kumpiga makofi. Sister Anwarite akasema wazi, mimi sitaki kutenda dhambi hii. Iwapo unataka kuniua, basi niue. Alipopigwa kikatili na Kanali Petro Olombe, akamwambia, nimekusamehe kwani hujui unalotenda. Wakati huo alikuwa ameangukia magoti, akapigwa tena kichwani na kanali huyo huyo kwa tako la bunduki, akapoteza fahamu. Ofisa mwingine alipoingia katika chumba na kuitambua hasira kubwa ya Kanali Olombe, aliiondoa bunduki yake ili asije akawaua watawa wote. Lakini huyo aliposhindwa kuiona bunduki, akapiga mayowe, na mara wakatokea vijana wawili wenye majambia, wakaamriwa kumchoma Sister Anwarite. Basi wakamrarua kinyama, kila mmoja wao akafanya hivyo mara 4 au 5 hivi. Kanali Olombe alipoipata tena bunduki, akampiga risasi Sister juu ya mkono wake wa kushoto. Akatoka akawaita watawa wengine wauondoe mwili wake. Sister alikuwa bado akipumua, na ilikuwa wazi kwamba alikuwa katika hatua ya mwisho ya kufa. Baada ya muda mfupi tu alikabidhi roho yake kwa Mungu. Ilikuwa mnamo tarehe 1 Desemba mwaka 1964. Alikuwa na umri wa miaka 26. Licha ya sister huyu kutufundisha thamani ya fadhila ya usafi wa moyo, lakini pia maishani mwake twaona vile vile ile bidii ya kuitawala hasira yake pamoja na upendo mkubwa kwa Yesu Ekaristi na kwa Mama Maria. Alipokuwa anashawishiwa na kupigwa na askari, alikuwa na sanamu ndogo ya Mama Maria mfukoni. Waliitambua miezi 6 baadaye walipofukua maiti yake ili kuizika kwenye kaburi zuri na bora zaidi. Upendo wake kwao ulimuimarisha kuulinda usafi wa moyo. Papa alimtaja mwenye heri mwaka 1986 wakati wa ziara yake ya kichungaji nchini Zaire. Lakini pia leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Eligi, askofu. Eligi alizaliwa Limoges nchini Ufaransa mwaka 588. Alikuwa sonara, mfua dhahabu, na kwa sababu ya umahiri wake mkubwa, sifa zake zilivuma mpaka zikafika barazani kwa mfalme Klotari wa pili. Mfalme huyu alimwagiza amfulie vitu vya johari zake na amtengenezee sanduku la kuwekea masalia ya watakatifu. Kazi ya sanaa zake mbalimbali zimehifadhiwa mpaka hivi leo. Eligi hakujivunia huo ufundi wake, bali alizidi kuwa mnyenyekevu, akisali na kufunga.
Mshahara aliyoupata kwa kazi zake aliutumia kwa kuwakombolea watumwa na pia kwa kujenga monasteri huko Solignac na konventi mjini Paris nchini Ufaransa. Wageni walipokuwa wakiuliza mahali alipokuwa akikaa Mtakatifu Eliji, walijibiwa, fuateni njia hii, huko kundi zima la maskini wanakokaa ndiko naye fundi Eliji anakokaa. Watu walipoona ya kwamba Mungu amemjalia uwezo wa kuwaponya vipofu kwa ghafla, wakazidi kumheshimu. Eliji akawa padre, na Mtakatifu Akari, askofu wa Noyoni nchini Ufaransa, alipofariki, mapadre na Wakristo wote kwa kauli moja walimtaka Eliji awe askofu wao. Ingawa yeye mwenyewe hakupenda, ilimlazimu awe askofu. Eneo la jimbo lake lilikuwa kubwa sana. Alikuwa mhubiri hodari sana aliyewavutia watu wengi. Alijionyesha kuwa askofu mwenye bidii katika kazi yake ya kichungaji, kama ile juhudi aliyokuwa nayo hapo zamani katika kazi yake ya kufua dhahabu. Aliwahudumia maskini, aliwashauri wenye mamlaka na uwezo, na aliendelea na kazi yake ya kuwakomboa watumwa kama vile alivyokuwa akifanya kabla hajawa padre. Aliwaongoa watu wengi sana katika nchi ya Ubelgiji wakaifuata dini ya Yesu Kristo. Alizistawisha sana nchi hizo. Alijenga makanisa mahali pengi. Ni yeye huyo aliyewahimiza Wafrisi Uholanzi kuyatengeneza mashamba ili yawe mazuri. Aliporudi katika nchi yake, aliyapinga mazoea mabaya ya kipagani yaliyokuwa yamezagaa pote. Hapo ndipo hasa ulipojidhihirisha ule uwezo wake wa kuwa mhubiri stadi, na kamwe hakuacha kusema dhidi ya mazoea hayo maovu. Aliwasisitiza sana waumini wake waepukane kabisa na ile desturi ya kupiga ramli, kuwachunguza ndege kama watabiri ishara nzuri au mbaya, au kuifanya siku ya Alhamisi iwe siku takatifu ya Mungu Jupiter. Badala ya mambo yote hayo, wangejiimarisha kwa ishara ya msalaba, sala na hasa Ekaristi. Mtakatifu Eliji ni msimamizi wa masonara, wafua vyuma na dhahabu. Alikufa mwaka 660 tarehe 1 Desemba. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Mtakatifu Eliji askofu, na mwenye heri Anwarite mtawa na mfiadini, mtuombee.